Right now, mgeni wetu wa siku kwa majina kamili unaitwa nani tafadhali? Naitwa Nancy Kolomani. Nancy Kolomani. Nancy Kolomani, story yako ni gani kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza? Nini kimekuleta Radio Jambo kwa hili kuaje? Okay, mimi ni mwanaharakati wa virusi vya ukimwi. Mimi pia ni survivor wa assault, inaitwa aje? Yaani ubakaji. Really? Yeah, Sorry. alafu okay, nilinajisiwa nikiwa mtoto mdogo, nikiwa 6 years kwa muda wa miaka 6 na wajomba. Alafu another part ni sasa after hiyo the assault wajomba wako ambao umezaliwa na mama ama baba? Na mama na baba walikuwa wawili. Real uncles, si wale uncle wa Nairobi wa barabara? No, real uncles. So ukiwa na umri gani na kufanya kitendo kama hiki? Nilikuwa class 3. No. Yeah, I was in class 3. It started when I was in class 3, ikaendelea mpaka nikamaliza class 8. Sasa uncle wa kwanza kikunajisi, ulimwambia nani? Hakuna. Sikumwambia mtu yote kwa sababu class 3 ni mtoto wa miaka 9 8? Yeah, 9 8 hapo. Yeah. Singeweza kusema kwa sababu ya hizo threats. Naona ukiwa mtoto mdogo, unafikiria kile ambacho uliambiwa unaona ni ukweli. So sikusema, nikanyamaza. Na ni mtu alikuwa na familia yake? Wakati huo alikuwa na familia yake. Yeye alikuwa the brother to my dad. Alikuwa na familia yake. Ni mtu mzima alikuwa tu? Mtu mzima. Sasa mlikuwa mnaishi pamoja ama alikuwa amekuja kuwatembelea? Alikuwa amekuja kututembelea akitafuta kazi Nairobi. So alikuwa ameletwa na babangu akae na sisi saa zile babangu ako kazini na yeye pia akitafuta kazi. Okay, mama ako wapi? Mama alikuwa nyumbani, Ushago. Okay. Yeah. So kipindi hiki mnaishi nyumbani Nairobi, wewe na nani? Wewe, baba, mjomba na dadangu. Okay. Dadako alikuwa mkubwa? Dadako alikuwa mdogo wako? Alikuwa mdogo wangu. Oi. So sikusema, alafu Mungu akamjalia akapata kazi akaondoka. Mwingine akaletwa. Na kunajisi mara ngapi? Miezi kadhaa tu. Ilikuwa ni zaidi ya safari moja? Yeah, zaidi ya safari moja. So huyo mwingine sasa venye alikuja, now the brother to my mom ndo akatake over sasa defilement. From hiyo wakati sasa mpaka class 8. Na pia miaka mingapi jamani? Bado tu nilikuwa hiyo miaka 9. Kama huyo ameenda sasa nilikuwa na miaka 9 ama 10. So ikaendelea nikafika class 6, nikaona imekuwa too much, nikasema kama siwezi ongea sinaweza jinyamazisha. So nika attempt suicide. So hukumpigia mama simu? Nilijaribu, kuna wakati nilijaribu, lakini sasa babangu alikuwa zile za anataka asikie ukiongea. Ndio simu ongea hapo na sitaki babangu ajue kile inaendelea. So sikusema, nikanyamaza hivyo. Suicide ka backfire, sikukufa. Nikaona sasa hii itabidi nimevumilia tu, na nikavumilia, nikajaribu kuleta excuse za nataka kwenda transfer nipeleke boarding school, babangu anasema mimi ni mdogo. So ikabidi tu nimevumilia. Na kipindi hiki wajomba wako kufanyia kitendo kicha unyama, babako alikuwa wapi? Alikuwa lakini alikuwa na familia nyingine. So wakati mwingi alikuwa na spend kule kwingine. So nyumba watoto wadogo nani anawakuza? Si uncle. Si ame-entrust huyu uncle na sisi sasa, kwa sababu si anamwamini. Ni brother ya mamangu, so anamwamini. So yeye ndo anafaa kwa anatuangalia. Alikuwa na miaka mingapi looking back? I think he was 30 something at that time. Kwa sababu hakuwa bado ameoa. Na huko hapo 10 years. So ikaendelea hivyo kwa muda. Ikafika hata wakati mamangu akakuja kukana sisi Nairobi. Si obviously uncle yangu akapata nyumba akaenda kwake. Lakini alikuwa anapiga simu anasema nataka Nancy akuja nisaidie kufanya kitu, kufua. Ningekataa. Kwa nyumba yake mahali amepata kazi? Ningekataa. Ningeulizwa wewe uogopi laana ya wajomba wewe? Toka uende. Na mimi najua tu kuna ngo nenda kufua. Na hata nikifika atasema atakuja kesho, na wako sawa. Wako tu sawa. But sasa bado sisemi kenye inaendelea. So after sasa una miaka mingapi? Sasa nilikuwa nimefikisha 13, I think. I was 13. So after na class ukuambia mtu yote? No, sikuwa hata sistangu. Hakuna mtu niliambia. Nilikuwa tu nimenyamaza. So class 8 nikapita, nikasema mimi nataka kwenda nyumbani sasa, Ushago. Sasa nataka nitoroke hii environment. Na nikaenda nyumbani, nikaenda high school. Kufika high school sasa kwa sababu ya hiyo defilement imefanyika kwa muda mrefu, nikakuwa kikojozi sasa. Sasa nilikuwa tu napitisha tu mkojo, ikijisikia kutoka inatoka. And still sikusema. So nilikuwa tu bado navumilia ile ya nikijiambia hii ni rahisi compared to hiyo defilement. This one is easier. Afadhali hapa hawanijui,
hawajai So niona. ulikuwa wapi? Nilisomea Shikoti Girls in Western Kakamega. So ukiwa boarding school ndio Yeah, ukaanza nikiwa kujikojolea? boarding school sasa nikaanza Yeah. kujikojolea from second term na iliendelea for another 7 years. Na bado So can imagine in boarding school watoto bullying. nilikuwa nabuliwa, nilikuwa nachekwa, alafu nilikuwa na nywele ndefu, so nilikuwa nganitwa manywele kikojozi. Juu sasa nilikuwa na nywele ndefu na nakojoa. But hiyo haikuwa inanisumbua kwa sababu nilikuwa naona ni afadhali kuliko kule nimetoka. Basi sasa nikiwa form 3 tena nikanajisiwa na stranger. Wapi? Kuna wakati nilikuwa nimeenda tumeenda home, tukaambiwa ikafika time ya kurudi, ikapata kama wazazi wako wanado. So wakasema niende shule kwanza, alafu watanifuatisha shopping. Hawajui mimi nakujoanga. So mimi najiuliza, sasa bila pad, bila sabuni, bila mafuta nitanukaje? You know? So niko stage nimekaa hapo najiuliza sasa ni wapi na nafanya nini? Then baba mwingine akakuja tu anatutana na babangu, akatoa ajiheshimu, akaniuliza, "Msichana, mbona uendi shule?" Nikamwambia naenda. "Ati na mbona hauna bag? Hauna shopping?" Nikamwambia wazazi wangu wataniletea. "Ati unaenda kusurvive aje?" Nikamwambia wazazi wangu wataniletea. "Ati umekula?" Nikamwambia baadhi sikuwa nimekula, niko na njaa. Nikamwambia hapana. Akaniambia twende nikubaie food kule, alafu twende nikubaie at least ka shopping kadogo. Na tukienda nakumbuka nikimwambia mimi hata usininunulie vitu mingi. Mimi ninunulie tu sabuni, lotion na pad. Nitakuwa sawa. Hizo zingine mama ataleta. Akasema ni sawa, hiyo haina shida. Uko form ngapi sasa? Form 3. So tukaenda akaninunulia chakula, tukakula na yeye, akalipa. Akatoka akaenda akarudi na juice, akaniambia fanya kunywa juice, nenda kuchukua wallet. Akaenda kula, alienda. Akirudi sikumbuki nini iliendelea. Nakumbuka tu huyo alikuwa receptionist kwa hapo mbele, akimuuliza na nini mbaya na msichana. Akamwambia asikii vizuri. Alikuwa amenibebea bag. So nika blackout. So the next morning nikajipata kwa nyumba. I was supposed to be in school. So alikudrag? Alinidrag nikajipata kwa nyumba. Hata sikumbuki, sijui kama ilikuwa nyumba yake ama ilikuwa hoteli, hata sikumbuki ilikuwa nini, but kulikuwa na nguo, inamaanisha tu kulikuwa na nguo za mtu. So sijui kama ni kwake ama kwa rafiki yake, I don't know, but me kujifunua nikajipata niko uchi. So nikasema tu it happened again. Nikaanza kujiambia ama ni kawaida kwa wanawake, ama lazima kama wanawake wote wanapitia ni venye wasemi kama mimi. But nikanyamaza, nikajiambia sasa hapa nikupiga hesabu, nikirudi shule nitaambia nini mwalimu, na nikirudi home nitaambia mama nilala wapi. So nikasema wacha tu niende shule kama mbaya. So nikajipeleka shule. Ulipoamka ulimwambia nini? Ulimpata? Sikumpata hata shopping haikuwa. So una shopping na fare? Fare ilikuwa kwa bag. Hakuwa ameguza. Fare yangu hakuguza. So mimi nikatoroka before akuje. Kaenda shule. So shule akili yangu ilikuwa inaniambia gate yetu ilikuwa direct ina face dome. So nilikuwa nimejiambia nitapita direct kama nimeenda dome. But bahati mbaya sasa principal naye akaniona tu nikiingia. Akaniuliza, "Unakuja shule leo? Watu walikuja jana. Enda kwa ofisi yangu." So kufika hapo akaniuliza, "Umekuwa wapi? Mbona leo ndio unakuja shule na wengine walikuja jana?" Nikamwambia, "Unajua mimi wazazi wangu wako wana shopping." Na sasa walikuwa wanasema niendelee kukaa nyumbani mpaka ile siku watapata ndio nikuje, but mimi nimeona tu nijilete. Akaona, "Guy, umekuja bila na kweli sikuwa na shopping." Akasema, "You're very smart." Sikumwambia what had happened. So at this point unalia. In my mind niko na maswali mengi sana, lakini sina mtu wa kuuliza. Alafu pia anaona ni kitu ya aibu, sitaki tena mtu ajue kitu imenifanyikia. Na pengine hata labda kwa umri wako unajilaumu. Bado najilaumu. Imekufanyikia because maybe you let it. Mbona niliruhusu tena nikafuatana na huyo mtu na ningejua tu kama angenirepa ama nini. Basi sasa ikakuwa hivyo. Nikachangiwa na wenzangu shopping, nikapata, ikakuwa sawa, nikanyamaza. Nikiwa form 3 after hiyo incident sasa ndio nilianza kukonda. Na nikakonda vizuri na sijawahi recover mpaka saa hizi. Mwili likataa kurudi. So nikiwa form 4 nikamaliza form 4 vizuri. Just a minute, take me back. Uliugua ama? Sikuugua, stress tu. Ulikuwa unafikiria? Siongei, nimenyamaza tu, niko na mawazo mengi, nikiulizwa nasema ni kusoma sana. So hao wanajua ni kusoma, lakini mimi najua nini nanikula, lakini sisemi. So after form 4 nilikuwa you didn't have a friend, auntie ambao unaweza kumketisha chini umwambie mimi napitia shuleni best friend yako? I had a boyfriend na mwenye nilipata out of peer pressure
nikiwa form 2. So nilikuwa nafikiria yeye ndo ni mtu naweza uliza. Lakini kuna wakati aliniuliza kama mimi ni virgin. Na nikamwambia sijui. So akakuwa zile za ujui kawa ni virgin aje, mwanamke mgani ajui kawa ni virgin, and honestly I didn't know. Sababu mimi nilikuwa nadhani virginity yako napeana ukitaka, si ati inachukuliwa by force. So nilikuwa zile za am I still a virgin or not. So nikamwambia honestly I don't know, but nilikuwa nafanya ameniangalia nataka kunijudge, nikamwambia mimi ni virgin, nilikuwa na joke. So after form 4 akakuja akaniambia sasa wewe usiponipatia hii kitu hivyo ndio story inaisha. Allah. Nikasema okay, sasa if I lose this one na sina rafiki mwingine itakuaje? Nikakubali. Hivyo ndo nikapata ujauzito. So after hiyo pregnancy kumwambia akaruka. It's now 20 years. My son is now 20. Hajaimuona. But it's okay. So nikamlea hivyo but when mtoto wangu alifikisha 6 months tena my son nikanajisiwa tena. Nikanajisiwa tena kwa sababu tu ya kutrust bado. Huyu naye alikuwa friend of mine. Tulikuwa tumejuana kwa muda mchache tu tukapoteleana. So after form 4 akakolingi my mom. Nilikuwaga nimempea namba ya my mom nikiwa form 2. Alikuwa anafanya kazi wakati huo. Akaambia mamangu anataka kuniongelesha, sijui tumepoteleana sana na nilikuwa shule hiyo wakati by now nimemaliza kuna kazi vitu kama hizo. So kuongea na yeye nikamwambia mimi nimaliza shule lakini niko na ball. So hata nilipata mtoto. So hata siwezi fanya kazi. Akaniambia ulipata mtoto? Naweza kuja kumuona? Nikamwambia ongea na mama akikubali utakuja tukumuona. So mama akaniambia kwani kuona mtoto tena unakataza mtu? So acha kuja une mtoto. So akajileta nyumbani. Akakuja akaona mtoto venye alikuwa anasema but hakuja na anything. Ilikuwa tunatarajia atakuja na shopping ya mtoto. Ukienda kuona mtoto obviously wenangi mkono bure. So akamwambia mamangu sikufanya shopping, sikuwa najua kunafanywaga aje. Nilikuwa nataka kuona mtoto anakaa na tushana aje kwanza. So yule boyfriend wa kwanza hata hakuwa boyfriend, alikuwa tu kama rafiki. Okay. So tukaenda nikasuggest twende pamoja town na mtoto wangu pia tufanye shopping alafu nirudi. So mama akanipea fare yangu na tukaenda. Akaniambia ati kuna ile hoteli nalala twende nichukue pesa zangu kule alafu twende kwa supermarket. Bado akili yangu haichapi, naweza kuwa najipeleka kwa shida. Naona tu mtu kama ametoka Nairobi mpaka Kakamega kuja tu na mtoto wangu, hizo kwa mtu mbaya. So tukaingia ndani, akaingia huko kwenye aliingia, akarudi amechange, yeye. In my spirit nikasema now it's about to happen again. Akaniambia ukijaribu kufanya kelele yoyote wewe na huyo mtoto wako utaamini kenye nitawafanyia. So nikakooperate. Na alikuwa ananirape kwa hiyo kitanda yake kama nimeshikilia tu taweli ya mtoto wangu. Nikamwambia Mungu acha tu amalizane na mimi lakini asiguze mtoto wangu. Alafu tutarudi home. Asiguze mtoto wangu. Akamalizana na mimi akaniambia toka na usijaribu kuangalia nyuma kenye nitakufanyia. So I'm there running with my baby. Watu hata wajui ni nini na hapa. How old are you? 18, 17? I was nilipata mtoto at 19. I was 19. Okay. So mimi ndio nikakimbia stage nikapanda gari. So nimekuwa another different person, nimekuwa bitter. Sitaki kuona mwanaume, sijui nasikiaje. And then my son is also a boy. I'm there looking at him thinking I'm raising a monster. So niko tu na a lot of questions in my mind. But again sina mtu kuambia. Kufika home nikapata mamangu ni pastor. Nikapata kuna mapasta wamekuja hapo home. Wako wageni walikuwa wanapenda kuja wazee. Nikamwambia mamangu, hawa watu fukuza hawa watu wote watoke hapa. Mbona unapenda kukaa na hawa watu? Watu si watu wazuri. So mimi nawaona kama wanataka kurepu mamangu pia na mamangu ashikanishi. So wote wanashangaa nini endelea. Mamangu akanifuata nyuma akaniulizana kumeendaje, umefanywa shopping? Nikamwambia hapana, amepoteza pesa zake amesema atatuma. Na hiyo story kesho hivyo sikwambia mamangu. So nikaanza tu kuchange, nikaanza kumwambia mama mimi nataka kurudi Nairobi. Nataka kwenda kwa dad. Akaniambia songoje mtoto basi amalize kunyonya hii mwezi wa 6 alafu uende. But nilikuwa nataka kwenda sana juu sana na hii environment imekuwa si nzuri, imekuwa imejaa rapes pia. So na imagine Nairobi sasa kwa my dad nitakuwa safe juu uncle sawa yuko. Na nikapeana pressure mpaka wakakubali. Mamangu akasema okay nitabaki na mtoto weenda Nairobi. Kumbe nikienda Nairobi ile rape iliniacha na mimba. Na hata sikuwa najua. So kufika Nairobi nimekaa wiki kadhaa,
my dad akaanza kunotice niko different. Akaniambia umekutana tena na ule boyfriend wako? Nikamwambia boyfriend gani? Sijakutana na mtu. Kesho tunaenda hospitali. Tukaenda hospitali, results akapewa yeye. The next day my stepmom akakuja akaniambia hebu vaa tunatoka tunaenda. Mimi nilijua nilikuwa na ball nikifanyiwa abortion. Yes, ndio nilijua guy kumbe nilikuwa na mimba. But again singesema. So tukirudi anagombana. Hata mtoto hajamaliza miezi 7 Nancy ushapata mimba ingine. How careless can you be? And I'm like, sasa how do I even explain this? So nikafika nyumbani. Bado sikusema. Bado nikanyamaza tu. Basi sasa mwenye niliambia doctors wanaweza create a very safe space. You didn't feel safe those around people were not doctors. Watu walikuwa hostile. Wale ule mtu alikuwa ananitoa ujauzito alikuwa man na alikuwa hostile. Kwanza alikuwa Mkisii. Okay, alikuwa hostile but sijaisahau tribe yake, not being tribalic. So after that tukatoka, mama akipiga tukelele zake, tukarudi home. Lakini sasa jua ile pain nilikuwa na feel, nikaona ni kama nitakufa. So I told my sister, nikamwambia sister yangu tumeshindania tu mwaka mmoja. Nikamwambia wewe si in case nikufe waambie tu mom this is what happened. Akuuliza details sana. I think pia alikuwa mdogo ama sijui. So nika-apologize kwa my dad. Ama ilimfanyikia pia na wale wajomba wawili? No, nilikuja kumuuliza nikiwa mkubwa hivi. Akaniambia it almost happened but unajua yeye alikuwa msharp, alikuwa kichwa ngumu, hakuwa msoft kama mimi. So nika-apologize to my dad, bado sikusema, nikaendelea na shughuli zangu. Nikapata kazi, nikaanza kuenda, tukajipata kwa group fulani ya marafiki, watu tunasaidiana mtu akiwa na shida. Mmoja wetu akakuja akasema ako na shida. Na mimi na huruma zangu nikaambia team akisitumsaidie. Sasa amesema mamake ni mgonjwa. Si twende tuone mamake. Sikuwa najua ni trap nimetegewa mimi. So wengine wote wakakooperate wakasema ni sawa tutaenda tupatane saa fulani tutapanga na hivi tutoke hivi. Guy, kumbe mimi nilikuwa naenda kuolewa. To a friend mwenye hata sijui, rafiki tu hata hakuwa niambia ananipenda. So kufika kwao napata kuna sherehe, nilikuwa nangojewa na sisi tumefika late. Na juu mimi nilikuwa najua ni mali tunaenda tunarudi, nilikuwa nimebeba 50 bob kwa handbag. So you can imagine, na mimi ndio first born, nimeachwa in charge of my siblings. Hiyo wakati my dad alikuwa ameenda Kakamega sasa kuona my mom na mtoto wangu. Alafu my dad anarudi anapata nimepotea, siko nyumbani. Unadhani atafikiria nini? Aya, kule kwenye nimefika najaribu ku explain ya situation wenye iko, ananiambia wewe jua tu sasa wewe umeshafika. Bora umefika huku, wewe jua tu sasa wewe ni bibi. Unajua wezi rudi Nairobi immediately, lazima kwanza ujue huku, tukujue, utujue. Wow. So hiyo asubuhi yake nikapigia my mom, nikamwelezea what happened. Nashukuru Mungu alinielewa, but akaniambia sasa wewe juu umeniachana mtoto uwezi rudi. Na ukumbuke hiyo usiku tulikuwa tumelala na huyo jamaa, juu watu wake walisema mtalala wapi hapa kwa nyumba yangu. Mila zetu haziruhusu. Sasa itabidi jua kona kwake, unalale wapi? Kwake. Mungu ni nani? Akaleta mvua hiyo usiku. Kukanyesha, so baridi ilikuwa mingi. Alafu kulikuwa na blanketi moja. Na kama treska moja. Na tukaingia hapo ndani sisi wawili. Vijana wadogo wa 20 years na baridi. So after ametoka, pia alikuwa kijana tu kama wewe? Alikuwa tu kijana kama mimi. Okay. Alikuwa amenishindia 5 years hiyo wakati. So he was 25, I was 20. The next morning tukalala pamoja. The next morning kuamka nikapata jamaa alishaenda. Na mimi nilikuwa najua tunatoka pamoja. So ashaenda ameniacha huko kwenye ameniacha, na ni mbali, distance ya over 1000 bob. Si place unaweza piga hesabu ya kwenda na kurudi. So ndio nikapigia mamangu nikamuelezea, akanielewa na akaniambia sasa wewe itabidi umecooperate na hawa watu. Wewe sema tu umekubali. But sasa waanze kukutuma sokoni, wakupatie pesa ununue nguo ukisave. Na nikafanya hivyo. Nika-cooperate mpaka wakaanza kunitrust, wananituma sokoni, mimi naenda naangalia kumbe stage ya basi iko hapa, kumbe ni pesa fulani. So na save. Then ile siku ya kuhepa ikafika, Ulika kwa muda gani? Miezi 2. Na bwanako? Sikuwahi tena. Alirudi Nairobi, akabadilisha namba ya simu. So ningetaka kumuongelesha, nilikuwa naenda kwa mamake. Ala? Nenda kuambia mamake nataka kumuongelesha. Ovicha hata sikuwa nafikiria juu nilikuwa na bitterness. Mimi nilikuwa napiga hesabu za kutoroka. So
So alipelekea wazazi bibi? Alipelekea wazazi bibi. Ama mfanyikazi? Walikuwa wanataka. Bibi ama mfanyikazi? Maana ulikuwa unafanya kazi zote za nyumba. Hata sikuwa nafanya kazi. Kazi yangu ilikuwa tu kukaa hapo. So nikapigia mamangu simu kama leo nikitaka kumwambia kesho nakuja. Hiyo jioni yake nikaazimia. So hiyo kufaint kupelekwa hosi, mama anarudi amefurahi venye niko na mimba. Sasa tena mimi ndio hiyo siwezi safiri na mimba yangu hiyo. Ulikuwa na mimba? Si ndio? Oh dear. Yeah, hivyo ndio nilipata mimba sasa ya uko sasa. Nikajaribu kuvumilia huko, nikashindwa. After kujifungua nikapigia mamangu nikamwambia mama mimi nimeshindwa kukaa huko kabisa. Akaniambia itabidi uvumilie tu, sasa unaenda wapi na mtoto sasa? Nikamwambia ni sawa basi, acha nione venye nitafanya nirudi Nairobi. Juu hata sikuwa najua mtu anaishi wapi. Acha nirudi Nairobi, nijue anaishi wapi, tupangane. Tuone hii maisha tunaifanyaje. Kujileta Nairobi sasa kufika nikapata guy. Unaona afika mahali alafu unajiambia sasa ni wapi nimetoka. Sifadhali ningebaki tu huko. Kumbe huyu jamaa aliacha job, ashaanza kufanya drugs. Yaani yako tu. Hiyo nyumba anaishi inanuka bangi, inanuka sigara, inanuka pombe, na uko na mtoto mdogo. But nikajiambia anyway, sasa tuko wawili, maybe things will work. But vitu zikakataa. So after 2 years nikabebana na mtoto wangu. Nikasema mimi narudi kwetu. Nikatembea na mguu kutoka penye nilikuwa naishi mpaka kwa babangu kutu Nairobi. Nikafika nikapata babangu yuko, mamangu yuko na ule mtoto wangu mwingine, mandugu zangu wako, nimeparara, nimechapwa na maisha. Kenda tuka nimeomba msamaha kama babangu nisamee, round hii sitarudia tena. Nitakuwa careful, sitarudia tena. Utasikia makosa mengine. Akaniambia ndio uache kufikiria wanaume sana, atakupeleka college. At least anza na driving school. Ukimaliza driving school enda computer classes, alafu tuone ni course gani unaweza fanya. Nikamwambia ni sawa, na nikasema nikajiambia this time nitafanya bidii, sitawaangusha. Nikiwa na 3 weeks kwa driving school. Do you know nilitoka huko nikiwa na mimba? Yule huyu bwanako? Nikitoka kwa bwanangu nilitoka na mimba na sikujua. Sasa hata kama wewe unaanza kuambia nani hiyo story asikie. Like hata watabelieve aje. So nikajiambia hii hata kuna mtu atasikia. Acha tu nifiche hii ball yangu nimalize hizi vitu niliambiwa nifanyiwe, alafu nitajua what to do with my life. But mamangu akanotice. Akaniuliza Nancy unakaa different, uko na ball? Nikamwambia kafaint. Akapelekwa Metropolitan. Na nikienda kumwona Metro akaniambia Nancy I don't know utafanya nini, lakini nikitoka hapa nisikupate kwangu. Babako hizi kuona na mimba nyingine. Niachie tu hata huyo mtoto ulikuja naye. Nitawalea wote wawili, lakini hii babako asikupate nao kwangu. Nisikupate kwa nyumba na mimba. So nimetoka OC najiuliza maswali mengi, sijui niende wapi. Nikajiambia niende nitafute kazi ya nyumba kwa hizi estates za wadosi. Nikajaribu ikabackfire. Nikasema ama sasa nifanyaje? Alafu kitu kingine kaniambia hii mimba tesha kwa kubwa. Acha niende OC nianze clinic tu. Na sijui kwa nini nilikuwa nafikiria story ya clinic in such a situation. I think nilikuwa nataka kwenda tu mahali penye sitarudi kwa nyumba. So nikaenda OC clinic. Na nikiwa narudi juu ya stress nikaanza, I think nilikuwa najiongelesha na sikuwa najua. So nimejiongelesha, nimelia, then mwanaume mwingine akanisimamisha. Akaanza, nini unaongea peke yako kwa barabara ukilia? Kuna shida gani? Na juu aliniuliza, nilikuwa tu nataka mtu ataniuliza nimwambie. Nikamuongelesha, nikamwambia kila kitu but si story ya rape. Nikamwambia kila kitu mpaka hapo. Nikamwambia hata hapa penye niko nimeambiwa nitoke kwa nyumba na sijui naenda wapi. Mamangu ako hospitali juu yangu na akitoka afe kunikuta. Akaanza sasa utafanyaje? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia hata mimi huko kwetu niko na pressure by the way. Gani? Usinione nimenyamaza, hata mimi wananipea pressure ya kuoa. Nikamwambia sunioa. Sunioa yake. Akaniambia hapana, uko serious? Nikamwambia mimi nioe tu saa hii. Nioe tu. Hata mimi nataka kuolewa. Na mimba. Na mimba. Mimi natafuta tu place yenye nitaenda. Mamangu asinikute kwa nyumba. Akaniambia okay sawa, acha mimi nikimbie ushago kesho nikirudi na kuchukua. Nikamwambia hapana, unanioa unaniacha kwako ukienda kwenye ushago. So tukadate for 3 hours na hivyo ndo nikaolewa. So hiyo marriage ulikuwa unasema tukadate for 3 years, 3 hours. Tulidate 3 hours. Hiyo talking stage ni hivi chap tumeshamaliza kila kitu. Sile basi nenda mbio. Nikakuwa wife. So boli kiwa na 8 months. Mrs. nani sasa? Mrs. Acha tuachane na hiyo jina.
Okay. So ball ikiwa na 8 months akakumbuka anakuanga na ex. Sasa ndo akaanza kuleta madem zake kwa nyumba. Na nataka tulale sote hapo. So ushiriki mapenzi nyote ama sisi sote na hiyo mimba yangu kubwa. Anataka threesome? Anataka threesome. Ala. Na mimi niko na mimba ya miezi 8. Akakuja akaanza kuwa violent. So of course mimi nilikuwa natoroka najitoa. I think kuna wakati alifanya hivyo nikajitoa, and then majirani wakaleta shida, wakamuingililia. So tukahama. Na venye tulihama tulikuwa kwa single room ya mabati, so tukaenda kwa ya mawe sasa. Mimi nilikuwa na huyu jamaa ako na progress. Maana nilikuwa nafikiria kutoka, lakini sasa nasema siwezi toka. Huyu jamaa ako na progress, tunaweza enda mbali. Basi sasa akaanza kuja akakuwa violent. Alikuwa ananipiga. Sasa mimi siwezi ongea. Na ujauzito wako? Siwezi ongea juu anajua sina mahali pa kwenda. Anajua hiyo ball si yake, akinifukuza nitaenda wapi? So mimi nanyenyekea tu. Singine akanitandika akaniambia, na by the way, usijaribu kufanya makosa uniambia ati unaumwa. Sina hata 1 bob, unasikia? Na sasa unaniambia hivyo amenileba. Mimi naumwa, sina pesa. Akaniambia hapana, stories za leba tunazalisha kwanza, pesa baadaye. So mama akanizalisha. Akanizalisha na juu kwangu ilikuwa tu kwa kona. Nikamwambia after nimerest for 1 hour, nikamwambia nibebe mtoto niende nilale kwangu. So akanibebea mtoto, tukaingia kwangu, nikafunga mlango, nasikia njaa, nasikia kiu, hakuna chakula, hakuna maji, nyumba ni chafu juu tumeshinda tukitafuta penye nitazalia. Na before nirudi, by the way, before turudi sasa tushindwe kwa barabara venye tumeshashindwa, nikamwambia, unakumbuka nikikwambia first born wangu nilizalia kwetu kwa nyumba? Nirudishe home, nitajizalisha. Akaniuliza, kichwa chako inakuanga mzuri wewe? Umenizungusha huko. Na ulijizalisha kweli? Of course hata kama nilijizalisha kulikuwa na watu, sikuwa peke yangu. Okay, ulisaidiwa. Nilisaidiwa, kukuwa na daktari, but kulikuwa at least kulikuwa na watu walikuwa wananisaidia, kulikuwa na wakunga. Basi sasa hapa niko peke yangu najiuliza nitafanyaje? Alafu bado ananiuliza ati, na ndio umenizungusha huko kote nikitafuta place ya kuzana, unajua unaweza jizalisha. So ameshaenda kwenye alienda, mimi nimebaki kwa nyumba na mtoto wangu. Nasikia kiu. Maji tulikuwa tunachota kwa kisima. Nikakaa nikajisikiza, nikasema na sisikii uchungu mahali, niko sawa. Nikachukua mitungi nikaenda kwa kisima, nikavuruta maji, nikachota, nikamaliza jerrycans zangu, nikabeba, nikarudisha kwa nyumba, nikakaa. Na nikaosha tule tungu nilikuwa nimesoak, nyumba iko safi. So nakaa naanza kujisikiza like ama nitakuwa mgonjwa ama nitakufa. Sasa naanza kukumbuka venye nilipata mtoto wangu mkubwa, mamangu alikuwa ananitreataje na saa hii nimefanya nini. So naanza kuona nikaa nitagonjeka. But God aliintervene, sikugonjeka. Nothing happened. Marriage ikakataa kuwork. Kuna wakati alinitandika after sasa several years, mpaka kanirarua huko chini na makucha. So hiyo point ndio sasa nikajiambia hapana, hapa penye imefika hakuna marriage binguni. Wacha nijitoe. So nikajitoa. Nikadecide wacha sasa ni focus na Christ. Na ulienda hospitali? Hapana, nilienda kuona Gaina. Gaina akanitreat, but akaanza stories za sijui lazima uende report kwa polisi, na mimi sikuwa nataka. Mimi nilikuwa nataka tu aniondokee, aende tu. Alitumia nini? Kucha, alikuwa amefuga hii kucha. Alitumia kucha. Nilikuwa nimelala na tumbo, so I think kuna venye alinipata kaa nimelala akanigrab from behind. Sijui alinishikaje. Nilisikia tu nikiraruka. But sikumbuki hata alinigrab aje. So after hiyo incident ndo nikajitoa sasa. Nikajiambia hii life wacha sasa nipambane kivyangu. Nikakaa out for I think 3 years or 4. Ndio sasa nikakuja nikapatana sasa na my husband. So tukiwa tumepatana na my husband, you know him, he was coming from a broken marriage, me pia I'm coming from a broken marriage. Tukafikiria sasa sisi hizi ni roho mbili zimechapwa na maisha, wacha zikutane sasa zibembelezane. So 2 years after tumeoana nikapata ball. After nimepata ball nikianza kliniki yangu ya ujauzito. Mtoto wa 5 sasa. Mtoto wa 5 sasa. Mtoto wa 5? No, mtoto wa 4 biological. Mtoto wa 4. So nikiwa sasa wale wengine sasa nani anakulelea? Mamangu walikuwa na mom sasa wote. Okay, na kipindi hiki unafanya nini in between?
Kwanza nikiraruliwa huko chini nilikuwa Barclays, nilikuwa nafanya na Absa Bank hiyo wakati. Basi sasa nilikuwa nafanya kama sales representative. Na unajua kazi yoyote ya sales huwezi fanya kama mind yako iko stable. Never. So kuna venye tu ilini affect, sikuwa na perform venye nilikuwa na perform nikianza. So nikafutwa job. Oh dear. Yeah, so after that hakuna kazi nilikuwa nafanya hiyo wakati. Hata tukipatana na my husband nilikuwa nafanya tu biashara tangu tudogo. So venye nilipata ball nika decide kutulia kwanza na nikaanza clinic mapema. Actually nilianza clinic nikiwa na 5 weeks. Na venye nilienda kwanza clinic nikaambiwa niko positive for HIV. Oh. So me in my mind akili yangu iliniambia ni my husband ameniambukiza, kwa sababu Huyo ambaye uko naye. sababu nilipiga hesabu zangu, nilitoka kwa huyo jamaa imda fulani nimekaa peke yangu na nilikuwa nimetrust life yangu sasa na huyu. So hakuna venye hapa katikati kinaweza kuwa Basi sasa venye alienda kupima akapatikana hana. But I thank God kwa sababu ile time tulipatana nilimwambia kila kitu kuhusu life yangu. In fact yeye ndo niliambia story ya rape. Yeye tu ndo nilikuwa nime open up story ya rape. Hakuna mtu mwingine nilikuwa nishaiambia. Na nikamwambia hadi ni nani. So after hiyo point haikuwa rahisi of course. Hata yeye mwenyewe hakuwa anaelewa what is happening kama tu mimi bado. But akakuja akaniambia ati hii story sasa isitoke nje, tukue tu mimi na wewe sasa ndo tunajua, na my daughter, niko na adopted child nilikuwa nimeenda naye clinic. Akasema sisi watatu peke yetu ndo tujue hii story. But sasa Adopted alikuwa ni mtoto wake wangu. Ulimchukua from home. Story yake tu ni refu. Okay. So uweze kulea watoto wako wale umezana umechukua mtoto mwingine. Sasa huyu mtoto nilimchukua kama niko na uwezo kabisa. Unaona ile wakati nilikuwa nimeolewa na huyu jamaa mwenye tuliachana sasa. Na ukifanya benki. Hiyo ndio ile kipindi nilikuwa nimemchukua. So hata wengine wakienda na wazazi wangu, huyu alikuwa anakataa. Alikuwa anasema yeye aendi, yeye atabaki. So yeye amewalk na mimi throughout hizi journey, hizi marriages kama zote zenye tulikuwa nazo. How old is she? Nikimchukua alikuwa around 11. Okay. Yeah, so tumewalk na yeye through all these. Where was I? Mmeambiwa usiseme, usitoe kwa sababu ya muda tu malizie. Yeah, so nikaona ni kama itakuwa poa hivyo. Basi sasa huyu mwenye aliniambia nisiambie mtu yote, ndio sasa akaanza kulewa, akienda anakuja ana shout sasa huko nje, sasa anaitana, "Wewe watu wa ukimwi, mkuja mnifungulie gate ama nianze kutaja majina." And I'm like, wait, si story ilikuwa ibaki yetu. So before I knew it, kila mtu alikuwa shajua kwa mtaa na kwa gaivo. Basi sasa sikuwa nimesema, nilikuwa tu nimenyamaza. But alikuwa anatukana, angekosa kusema hiyo story ya HIV. Kuna wakati alienda kalewa vibaya, akajichafua na mapupu, akakuja kwa nyumba, ndio mtoto ana crawl. So mimi nikapanguza hata kwa stairs. Majirani hata wasijue hizo zinaenda hadi kwangu. Baba mtoto amepupu. So mimi ndio napanguza. Alafu asubuhi akiamka nikamuuliza, "Guy, akijana kwani ulilewa aje?" Anapupu ama ana tumbo mbaya? Sijui, whichever, I don't know what it was. Maybe at a bad tummy, ama? I don't know. Angeza kufika chooni. Really, I don't know. Mimi sijui. Basi sasa asubuhi yake nikimuuliza ulifanya aje? Unajua venye ulikuja umechafua huko. Alafu anaangalia zile za madharau ati, wapi? Na si huko ni kusafi. Kaambia of course niliosha. Hati wewe afadhali uliosha, hiyo kimu yako unaweza osha ingare venye yako kuliosha. Kasema hapana. But ndio nitoke nje sasa ni decide now I'm going to talk about this issue. Kuna kipindi aliamka akasema alitupata tunataka kuomba, akatuambia tingoja kidogo nikuje. Akaingia room akachukua besheni ya mtoto ya kuoga, akaibeba kwa kichwa, akaanza kumachapo sitting room akiimba luere. Luere means what? So wimbo ya matanga. So nikashindwa kwani huyu ameanza kuwa wazimu. Alafu akaniambia, look at me. Unaona vyenye na match na alikuwa na miaka ngapi? Miaka. Mtu mzima huyu. Tunazungumzia mtu over 40s. Sasa uko na miaka ngapi? I was in my 30s that time. Okay. So akaanza kutembea na besheni amebeba kwa kichwa, akaniambia, "See how I'm walking with this basin? This is how I'll be walking with your coffin when you're dead. Na nitakuzika hapo kufe ukiendanga."
So me after that nikaona no, I think it's time for me to speak about this, nioni ataongelelea nini ingine, na nikamwambia you tell your story. Nikamwambia now I am going to address the nation for you on matters to do with HIV, so that wewe utafute matusi ingine, si kila saa HIV. Akadhani ni vitisho. So the next morning nikachukua video, nikachukua simu yangu na nikajirecord on how I found out I'm HIV positive, na nikatumia hiyo link yenye nilitumiwa, nikatumia kila mtu kwa WhatsApp yangu, including his parents, my parents, kila mtu, na hivyo ndo nikatoka nje. So that ukawachana na yeye? Hatukuachana. So after nimefanya hivyo, I think yeye pia alikuja akarealize yeye ndo alikuwa reason. Jusa alikuja kaniambia I think I'm sorry, mimi ndo nimekuwa reason ya wewe kujianika kwa dunia mzima juu status yako. Nikamwambia don't worry, it was meant to be that way, it's okay. So tukaenda na kipindiki wakati ambapo alikwenda kupimwa na umepimwa is negative or positive, bado mliendelea kufanya mapenzi bila kinga? No, by the way bado tulikuwa tunaendelea. Okay. Sijui akili yake alikuwa anamwambia nini at that time. Juu alikuwa amekata kutumia PrEP, but nakumbuka tukianza hiyo wakati tulienda clinic, daktari alimwambia kuna options. Alimwambia it's either utumie PrEP, kama si PrEP mtumie protection, kama condoms, si protection you abstain. So akasema he will go with the third one. So sisi tuli abstain for 3 months. Hizo 3 months tuli abstain. Na by the time nilikuwa narudi kupimwa viral load nilikuwa undetectable. So si alikuwa amejua nikiwa undetectable haizi ambukizwa. So yeye hakuwahi tumia dawa ama nini. Yeah. So that was it. Mliachana mabado mko pamoja? Hatukuachana. Tunaachana why? Okay. Alibadilika? Alibadilika of course. Oh, wow. But that was after counseling. Unajua mimi nilikuja kurealize, unaona tu venye it was hard for me to take in that I'm positive. Yeah. Pia yeye lazima it was hard for him to understand all this. Like alikuwa anashindwa maybe nitaambia nini watu, mtoto atakuaje. Alikuwa na questions pia yeye, but sasa anaona the only way to let it out ni kulewa na kuongea sasa. But after counseling ako sawa. We've never had any issues. Ako very supportive. He doesn't get bad nikiongea hii story kwa sababu anajua pia inasaidia mtu mwingine mwenye anaweza kuwa na behave kama yeye. Yeah. I'm just praying God that ampatia courage pia siku moja he will speak out tujue what was in his heart, what was in his mind. Hiyo time alikuwa na behave. Akiwa tayari tumlete kwaje. Akuja pia yeye aseme story yake. Yeah, what was in his mind, alikuwa anafikiria nini. Nafurahia hii story yako, at least it has a happy ending. Yaani bado mko pamoja, amekuheshimu, amebadilika, amebadilisha dhana yake, typing imekwisha. Umeelewa? Mtoto wako na umri gani sasa hivi? Mtoto wangu 2 sasa, tuko na ulizaa wengine 2 naye. Tuko sasa na 2 na yeye. So kwa jumla una watoto ngapi? 7. Kwa jumla na watoto 5. Watoto 5. Ukiongezea yule mwingine wanakuwa 6. Okay. Na wako wapi wale wengine? Wako bado nyumbani kwa mama ama unawalea? Nawalea, wako huko mahali popote tu. Okay. But bado nawalea. Wow. Yeah. Kwa mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi na unaweza kumwambia vipi? Naweza mwambia kwanza HIV si mwisho wa maisha venye watu wanafikiria. Siku hizi watu wako positive hata huwezi jua ni nani. Ni ugonjwa tu ambayo ina attack tu kinga yako ya mwili. Haimaanishi sasa wewe ni mgonjwa. Unakuwa tu mgonjwa sasa zile unakata kutumia dawa. Lakini ukitumia dawa vizuri, ujipende, uishi maisha yako bila stress, unakuwa tu sawa. Kenye inatumaliza ni hiyo stress, kutojikubali. Na unyanyapaa? Watu ambao wana unyanyapaa. Watu wa unyanyapaa mimi wacha tu niwaambie kitu moja. Niseme na Kizungu tafadhali. Yeah, okay, sure. Even the best drivers get accidents. Acha nikwambie, usikae hapo ukidhani sasa wewe juu sasa hauna utashinda ukiwa hauna. Afadhali sisi tunajua tuko nayo, haina dawa. Lakini wewe mwenye hauna na unadhani utabaki hauna na uko busy unatukana wenye wako nayo. Siku moja tujipata umekaa kwa hii kiti nimekalia, alafu tutasikia story yako. Looking back unaweza kujua ni nani aliweza kuambukiza? Yes. Ni nani? Najua ni nani aliweza kuniambukiza. Kwa sababu unaona the time I was in the previous marriage I was in before nitoke. Yeah, huyu ambaye mlioana wa 3 hours. Yeah, huyo wa 3 hours. Huyo mwanaume alikuwa na ushirati. Alikuwa mshirati vibaya sana. Alijaribu hata kupita na sistangu mdogo. Oh dear. He was that bad. So I'm very sure kwake ndo nilitoka nikiwa mgonjwa. Na ikakuja tu ikanionyesha unaona virus mtu anaweza kaa nayo for the longest time. Na hata hautajua uko mgonjwa.
So usijaribu kujiangalia tu alafu ujiambia tu uko sawa kama hujapima. Unaweza kuwa uliathirika na ujui. And unfortunately for women tunajuanga mara mingi tukienda clinic zetu za ujauzito. Wanakujanga usi wengi unasikia mtu anakuambia but mimi nimekuwa tu sawa, sina signs, niko sawa, na mtu ako positive na ajui. So ni vizuri bila kuangalia tu na macho, unaenda tu unajipima, unajua hali yako iko aje. Okay. We have to go. Thank you so much for sharing your story. Tuko pamoja. Yes,